Huyu ni Mkristo, anapokea maelekezo kutoka kwa watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wainjilisti na kadhalika. Huyu kwa mfano ameamua kutafuta utajiri kwa njia ya uganga. Nikimpatia huyu kazi, huyu Mkristo, nisikilizeni mjue kwa nini amfanikiwe. Oh yes. Nikimpatia mtu kazi Mkristo, mtumishi, nikasema sasa wewe Bwana atakuinua. Unachotakiwa kufanya, hakikisha kila usiku unaamka kusali. Oh, yes. Na huyu akaambiwa na mganga wa kienyeji, hakikisha unaenda makaburini kwa mwezi mzima. Huyu atafanya effectively na perfectly kuliko huyu. Kuamka usiku kuomba saa 8 na kwenda makaburini saa 8. Kipi kigumu? Cha huyu ni kigumu lakini atatimiza. Cha huyu ni chepesa lakini atatimiza. Ndivyo rokole mlivyo. Afu nataka mfanikiwe. Na kuambia watu wanaenda kwa waganga, wataendea kwa matajiri, wataendea kununua magari, na yale magari yatawabeba, na ikifika muda wa kafara mtapata ajali, mtasagwa sagwa.